Kwani gari yenye inapitanga hapa inakuwa na miguu ngapi? Na inatumianga mafuta gani? Ama mgojo wa ng'ombe? Hehe. Natokaa huku, kienda huku, ama huku, kienda huku. Inashangaza. Gunia. Ni ajeni mahindi. Gunia. Mahindi. Hata wanaona wewe mwenyewe umekaa kwa wingi. Sasa unafanya hapa ni? Mjue na waza na hiki kitu gani wewe unapita hapa? Wao kiona ni kitu gani? Hata ndio nashangaa ni kingine tukutuku gani? Ni tukutuku. Wewe uko na akili. Mbona tu hiki kitu hata sitoe watu wake tu kwa lami ni kitu gani? Tupige dawa simu tukitikuje sawa hivi ndio. Hiki kitu ni hiki huko chini. Huko kwetu hakuna vitu kama hata ndio nakuja leo tena shaka. Kwenye hakuna vitu mnajiwewe zijini. Hapo ni fomu gani hapo? Nasema wewe ndio umejipoteza hapo. Wewe hii inatumia nini basi? Aje na wewe hata nani? Na wewe inatumianga nini? Hii ni fuel. Sema this is fuel. Si fuel. Sema fuel. Sema fuel. Ni gunia peke yako. Fuel. Na kwanza ni fuel. Gero si. Anza fi. Fuel. Fi. Fi. Fi school fees. P.U. P.U. P.U.N. Ah, E.N. Ndani mna nipotosha tu hapa hata wache miache niendelee kujiwazia. Hata ujiwazie nini? Ndio tunataka tukuonyesha maneno kubwa kubwa zenye zika huku mbele. Wapi? Si huku mbele huku. Matukutuku mengi zenye mahindi inaandia kwa gunia. Ni zinapitia. Ndio daandia pika kwende. Acha tuone. Ndio. Sasa hii kitu hiki kinapitanga kienda. Baba ndio ndio nimekuwa na uliza kaina.